Na mwana habari ya MediDigito na kushukuru sana wewe ambao unazidi kutufuatilia kila kukicha. Mimi naitwa John Wilbert na habari ya MediDigito tupo hili lako kukuletea mkasa stories simulizi matukio na habari mbalimbali zinazohusu maisha ya watu. Namba zetu mpya za ofisi za kutupigia ni 0787 9377 23. Hizo na ndio namba zetu mpya za ofisi za kutupigia wewe ambao uko na changamoto yoyote, uko na mkasa wote stories simulizi yoyote tupige kwa namba hizo hapo tutawasiliana kisha tutakuja hapo ulipo siku hii leo tena kama ilivoadaawda yetu ajili ya watu ambao wanaofaham na wengine hawafahamu kabisa nauenda wanapitia kitu kama kwako tuko hapa pamoja siku ya leo na mtu mwingine kabisa ambaye maeneo ya chamazi tumewasiliana kwenye simu akanijulisha jambo lake nikasema nahitaji kuonana na wewe ili tuweze kuwafikishia wananchi habari hii tuende pamoja tukasikie kuna nini cool. ah namshukuru mungu mambo yako vizuri e, niko salama kabisa hmkampya naye hey, pia e, kwa jina lako unaitwa nani mkazi wa wapi na unatokea wapi hasa kwa majina naitwa yasini muhamed ayubu hmm. ni mzaliwa wa mkoa wa lindi wilaya kirwa kwa sasa nipo naishi Chamanzi. chamanzi. Uh, tumewasiliana kwenye simu kanijulisha jambo lako kwa ufupi tukasema ni jambo moja zito Wa, na jambo lako baadhi ya watu nishakutana na scenario kama hiyo nishawaikuiskia kwa watu wengi wanakutana na vitu kama hivyo vya kesi ambazo wamesingiziwa na wanafungwa muda mrefu baadaye wanakuja kutoka inakuja eh, kujulikana kwamba ile kesi sio yeye ambaye ya alikuwa ni mhusika mwana habari jamedigito yuko hapa anatamani kusikia ilikuwaje jambo lako mpaka likatokea hivyo lilivyotokea sawaasane asante sana kwa kunipa fursa hii ili niweze kuwafikia watanzania nasio watanzania ili wajue kuna vitu gani vinafanyika mm. uh, nama niudia majina yangu tamtyasini Mohamed ayubu mm. nimezaliwa wilaya kirwa mkoa wa lindi nimezaliwa pale na tisa imezaliwa kirwa nimesoma kijiji kimoja kinaitwa kiwawa ndo nipozaliwa nilivyotoka shuleni mi darasa la saba sikubahatika kuenda sekondari nilivotoka shuleni ikaa tunasongesha maisha pale na wazazi wangu mm. kuna jirani yetu pale na mama mmoja Alikuja kwa ajili ya kunihitaji, mm -hmm. nimeja kumsaidia kazi zake ku Dar es Salaam. Ndio. 2015. Akaongea na wazazi wangu, wakamkubalia. Ndio mm -hmm. kumkubalia akambi lakini tumekubali sisi tu. Naomba tumshirikishe mwenyewe Asini. Kioni yeah. atatupa jibu gani. Mimi yeah. nilivoshirikishwa na mimi nilikuwa na hamu kubwa sana ya kuja kuanza maisha Dar es Salaam. Na kuja kufanya kazi Dar es Salaam yake.

sasa baada ya kupita siku mbili tatu mm. akaja tena nyumbani akasema kwamba kesho tunahitajika tusafiri twende mjini mm. Ikawambia mimi sawa mimi niko tayari mm. E, na zazi pale akasema sawa mi nikajipanga panga nikaweka nguo zangu kwenye mfuko Mm. nikajiandaa safari ya kuja dar es salam fika mm. sukapili yake tukapanda basi mpaka mbagara mbagara tukachukua gari ingine alichamanzi mm nimefika kwake bapo tupo tunaishi tumelala baada ya kupita siku ya pili tena mm. ndo akanipeleka kule kazini naye nikonayeekanajifunza kupitia yeye mm. kitu anachouza anaambia niandike bei naandika nimejifunza pale eni, amenifunza biashara kwa muda wa siku kama siku kumi hivi nikaja nikazoea kuja kuzoea asabada apo sasa nikaa naenda tu mwenyewe dukani narudi nyumbani naenda dukani narudi yumbani, Ndukani, narudi yumbani. Mm. E, nimefanya kazi mwezi wa, wa kwanza alinilipa pesa yangu mm. kipindi hiko nilikuwa na miaka kumi na nane na miezi sita na miezi mitatu mm. Nikoa, naenda yumbani narudi kazini tena mm. makishafika kazini asubuhi nafanya biashara pale na linaambia hela nikuw naenda kuweka kwa wakala wakalawam nikuwa naweka mauzo ya siku naweka nachukua nampelekea mm. mwezi wa kwanza alinipa pesa mwezi wa pili akanilipa mwezilofata akanaambia yasi mm. wewe kwasahivi auna matumizi ya pesa nombahipesa nikuwekee endapo pale utapoitaji utapohitaji mm. utapo kuondoka hapa iwe umeacha kazi au unahitaji tu kurudi kijijini ila zikakusaidie nikaambia sawa mm. nilifrai sana kwa ushi, ule ushauri alionipatia alionipatiaauatauyofika miezi tisa mi angu kijijini mm. alinipijia simu kuna mdogo wangu mimi na saba, mdogo dia, salasini, wa mwisho baada mimi anakuja yeye kazaa wa kike mdogo wangu alikuwa amepata ajali shuleni ni alianguka katika chuo cha shule akaumia goti nikahitajika niweze kuwasaidia atashilingi shilingi 30 ili waende zaanati kwa ajili ya matibabu mm. baada mama kunipigia simu kunipa ile changamoto nikamwambia kwa sasa mama hapa sina pesa lakini pesa yangu iko kwa bosi wangu mm. nilikuwa anafanya kazi ananitunzia nikirudi nyumbani nitamwambia akinipatia nitakutumia yangu mm. akanikubalia nivorudi kazini nikamwelekeza bosi wangu akanaambia yasini leo sina sinahela sina shimeji yako sona ayupo hapa mm. akmumee bosi wangu ni dereva wa maloli Okay. anatoa tanzania anaenda zambia zambia aenda congo mm. anakadi mezi miwili ajarudi tanzania mm. kasasina nikiona nitakucheki nikumbushe ya siku mbilitautakupatia mm. ni minakumbuka nnakilitimamupiaaaimu ni nika mm. nika nikamadiia changamotolia

nakumbusha maswala ya hela apo unajua mja kufanya kazi benki hapa hapa siyo benki anaea sio benki mda mwingine nikimsalimia niki, hivi nilikuwa natoka chumani wangu napita sla nakutamika nikimsalimia hivi anaitikia kwa mbali sana kodi shida ni nini kule kazini kule kulikuwa na rafiki yangu nilikuwa nafanya naye kazi ye fremu ingine mi fremu ingine tupoti fremu zetu tupo, karibu karibu mm. duka la vyakula mi duka la nguo ye alikuwa na simu kubwa kipindi kile nikamwomba aweke namba ya bosi wangu wa kiume ili niweze kumpigia whatsapp nikamelezea nika, nika, nika simu nikamuelezea jinsi ilivyokuwa huko nyumbani jinsi ninavyoishi kanambia sini ndo changamoto za maisha aevumilia nikirudi utapata pesa yako ya sawa makapija mkewe kupita siku ya pili yake nimerudi kazini usiku mm. kumbuka ilikuwa mwezi wa kumi na mbili tarehe ishirini narudi usiku yuko namuta alikuwa anaangalia tv mm. avuniona

magadogo ile mama akaingia ndani akavaa akavaa dela lake akaja pale akatoka naye nje mtu mmoja akawa naongea kule au tena ndani nikaona tu kidogo imekuja bajaji kuja bajaji nikafungwa kamba nyuma kwa mikono nikaingizwa kwenye bajaji nikanapewa kituo kitu cha polisi mbagala pale maturubai nini mabatini maturubai maturubai sasa pale nikafungura kesi kwamba nimembaka bosi wangu nikaomba simu ili nifahamishe wazazi wangu mm. simu nikakosa kwa wakati ule mm. ktoni pale ndani ya siku kumi na tisa <coughs> nikiwa nipotumabusu hakuna ndugu yangu wote anayetambua kama mimi niko hapi mm. ni siku ya ishirini nakuja kushukuliwa mm. kwenda kuandika maelezo kwamba nimembaka bosi wangu natajika na kesho yake ili niende mahakamani mm. ioandika Ni maelezo minikana kataaka minika akananielewa chochote maelezo. akaandika yeye. akanambea nimpe mkono akaweka alama, alama dole gumba pakeka wino mm. ya ya Shikapili mm. yake apokezwa kwenye gari ya, ya polisi adi mahakamani kufika mahakamani mm. nikasimua tena kesi kwa mara ya pili kwamba nimembaka bosi wangu mimi nikakata mbele ya akimu mm. nikaulizwa unawazamini una zamanaangu zamana yako zamana ipo wazi kama unawazamini zamana yako ipo wazi mm. kaambia wazamini ninaoii kwa sasa bado hawajapata taarifa yoyote na wako mbali wapokirwa nyumbani hawajui chochote wakati huu kipindiko nyumbani anachojua mm hasa -hmm. yule hakimu baada ya kumwambia vile akaniuliza akuna ndugu yako anaojua kama uko hapo nikaambia mna ndugu yangu anaojua kuna pale maonyeshe mashtaka kalani mm -hmm. akaomba namba ya ndugu yangu ili wape taarifa nikampa namba ya mamangu mzazi akapa taarifa kwamba mimi naenda gerezani na kesi ya ubakaji nimebaka bosi wangu jisi navyoshtakiwa mimi mm. baada ya kendanikuenda gerezani maabusu ilikuwa segerea niipewa siku kumi na nne za kwenda maabusu mpaka pale nitapopata zamana mi nimerudi gerezani mekaakaa maabusu nimekaa kule mara kwanza naingie

mbili na kumi na tano mwezi mm. wa kumi na mbilibaada yeah. <laughs> ya kufika pale sasa kaa mabusu nikapokelewa nakuageea segelea mm. nikaandikishwa pale numazitna nika tuna maisha pale kwamba mi ndio ni mabusu mm. tumeendelea baada ya kupita siku kumi nanne niklisi na mahakamani mm. kwa ajili ya kwenda kutaja tena ks taja kesi mm nikaulizwa wazamini wako wamefika nikaambia wangu bado hawajafika mm. na mimi mamaangu hakuwa aku, aku, na uwezo wa na nauli kwa kipindi kile mimi na, napata kesi mamangu alikuwa na miaka kama na mbili mm. eh. tina, mm. Nimika, kule mwezi wa kwanza ya kuja kwa kwajili ya kuja kuendesha kesi mm. kufika pale kesi ikanaongelea mama akawa anasema pale kwamba mimi nimerudi nime kazini nimemkuta milala sebleni mm. nimemvamia na kuanza kumbaka. Mm. E, na kuna watu walikimbilia na watakuja kudhibitisha ando mashaidi wake anapiga kelele mi nikakataa nikaanza niulize maswali kwa kipindi kile mimi nilikuwa sijawai kusimama mahakamani nikawa sina uwezo wa kumuuliza maswali yale yanaotajika kisheria nkatu na katakatatfamdah hptkuwezakujiteteaomaraang ya kwanza kusimamamahkamani naskuatana uwezo akuweka akiliwakttetumezuria kesi pale sawakati wanakuja mashahidi akaja kuna jamaa ndo alisema ye kama ni dokta mm. ametokea chamanzi akaja kudhibitisha kwamba siku teli 15 mm. mwezi wa 12 alimpokea mama alimpokea mamahasani majira mm. ya usiku kwamba yeye ndio amebakwa lakini alimbaka amjuni nani hasa mm. wakati anajelezea vile mm. pale mahakamani Iye, ni nasemadot amesomea chuo cha momaindoaindo ni kupo kusini mm. ni chuo cha massio cha madokta mm. alivofunga ashaidi wake akaondoka kadshwa tena sigerea kama mabusu tena mm. ikambanekwa ajili kujitetea. ya kujiteteaalandaukuwa a na nawezkwekaakilu na awez na mm. nidishwa tena segelea mikaa mpaka tarehe nyingine tarehe tatu mwezi wa pili kuditana mahakamani ui mahakamani kwa ajili ya kwenda kujitetea sasa mimi tena pale ni, kwaswezi, ni, vipi, ni kwa siwezi nijitetee vipi ynikuweza makilikuwa tajika nijitetee kisheria nipingane na wale ni waliowaongea mahakamani pale shaidi pamoja na mlalamikaji mimi nikaana kataatu mimi sijambaka amenisingizia tu mimi namdai pesa yangu hivi na hivi mwisho wa siku nikamba niende kwa ajili ya hukumu hukumu mm. ulikopo tarehe ishirini na nne mweziulwa pili efumbili na kumi na pale kwa ajili ya hukumu mimi nikasomewa hukumu yangu kama mm. nitaenda gerezani miaka helasini na nikitoka nataka nimlipe fidia mm. ya shilingi laki tano yule mama, mama e wakati ule hakimu ananisomea vile kwanza pale niliona niona sina nguvu kabisa makenika nimesimama akeni wakati nimesi mm. nasomua tule kumu nikaa nimekaa chini kwenye kiti nimekaa kaa chini

Okay. aitakiwi mtu akatae chakula wanaogopa kesi wao lakini nikichukua ni huji nazinguka hv kuna, una mtimtiaznukaafanya mm. kma nauywaulioji kinaumwaga nikichukua ni chakula vile vile kunye, kuna, mwne mwne, kuna viroba vya uchafu naweka na chakula Kila, siku mbili mm. nikaja kuna jamaa mmoja hivi akaniambia

tu mimi nendelee kuishi hivi meishi pale kama mfungwa wiki kupita kapita mwezi kaenda mikakaa pale pita miezi m ukifungwa mara mm kwanza hakutoi -hmm. nje unagopasi ukakimia kifungubwausiaomkaa mm -hmm. mm -hmm. pale baada ya kupita mwaka mmoja mm -hmm. tukapata escort ya kwenda gereza la ruvuma geeza moja inaitwa kitai huko mkoani ruvuma mm. Tukahamishwa wafungua kama hamsini hivi kwakukenda kule gerezani mm. fika kule kule gereza ya kitai kazi za kule ni, kul, ni kilimo mm. mahindi pamoja na maarage mm. fanya kazi kule a kilimo nilikaa ni kule miaka mitatu mm. tupo, tupo tunalima miaka mitatu tukapata tena kuameshwa gereza la, la, la lindi mm. limekaa lindi, lindi pale kuna kazi za uandaji za mashamba ya chumvi mm. na uvunaji pale nimekaa msimu mmoja hiyo mm. sasa ni hiyo. Nimekaa na kumi mm. na tukapata escort wafungwa watatu mm. kuna wengine tena wanatoka mwakani mwezi wa kwanza tarehe isatie tukaameshwa kwa mishogeleza la mtwala mtwala mm. pale kazi ya pale ni kilimo kilimo tu kulimelimia mahindi mahindi na kazi kazi kwa viongozi viongozi kwa mkoa kwa wilaya mm. Yeah, kufanya usafi usafi kwa baadhi ya viongozi mm. Indo kazi za pale pale, pale nime ka kwanza 2018 19 kutana na jamaa mmoja hivi mm. anaitwa Paulo Jonas Igogo alikuwa mabosu mm. Yeah, hirikuwa, sawa, ya alikuwa afisa wa miaji kipindiko alikuwa na kesi ya ujumbe uchumi mm aivo niona kwanza nilimsalimia ni ni ma tamka kuna uwanjawa hapo mm. nyuma nishasikia kwamba yule nawasadia watu kuandika mm. e, nikaanza kuweka ukaribu kama kujipendekeza kwake mm. niweze kumzoea ili baada siku mbele baadaya skuapimbele salimia pale nafikanappiga na pa stori pale anpokakaee mm. baada pa mm. ya kumzoea hivi nikamweleza shidaagaewap mm. nakotoka na kimenikuta kitugani paa ufikia ngole akapata moyo wako wamepambana vipi kufikia hapaaauwezo mm. ni umri umienda wapo na miaka yani hawapo chini miaka hamsini wapo miaka hamsini na kuendelea mm. kama banku ni mzee kabisa maka kipindi kio kabla ajafariki alikuwa na miaka sabini hivi maka alizaliwa alizaliwa na arobaa al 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 na nne mm. kambia mama angu ana uwezo yupo mkurima, tu kijijini mkulima tu naomba unisaidie mm. akasema japo kuna rufaa ya mtu naandika na, na nikimaliza nitakutafuta lakini

nikasafirishwa mm. afirishwa elfa ikawa imetupwa kama nipite na kifungo changu mole nikarudishwa tena kuuegeeai kule kule ni mtwara mm. <coughs> nikakutana naye akaena vipi asini ujatoka kame sijatokafaa bado nipo wamenambia mm. nitumike kifungo changu ameikataa kwaji mmoja mm. akanaambia nipewe nakala lokupaa kmakekila

fika hmm. pale nimekuta jaji mkuu wa tanzania na jaji mkuu wa zanzibar na jaji msaidizi wa zanziba hmm. aiknisma kwenye kunyikizim, kizimba cha nokamtumiwa cha mrufani nokam hmm. wakaneta majina yangu nikaitika tumekuja kwa ajili ya kutaja rufaa nipo tayari wakataja pale wakapitia wakapitiapitia kuna wakati kiingereza kingereza nilikuwa siwaelewi wapitapitia mm. wakanambia wakanaambia kesho njoo kwa ajili mm. mm. ya kusikiza hukumu yako nikaambea sawa nikaudishwa gerezani nikaenda tena jaji mkuu akaniambia yasini Mohamed ayubu kama ya Lufan, tca mm. inakuachia uru kutokana na sababu zako huzoziandika

na sababu ya pili aliyobakwa alisema kwamba ana mashahidi wanne mm. lakini mahakamani wamefika wawili yeye pamoja na dokta wawili waliokukamata alasema mikimbilia wameona tukio awajaja sasa hii kesi inaonekana ni ya uh, uongo sasa hatuwezi kukuweka kwa chagerezani kuendelea kuteseka kwa kesi za kupangapanga kama hizi mm. kwanza leo upo hulu mi nilisimama pale nilishukuru kwanza mungu nikawashukuru nika na wao kaambia mwenyezi mungu awasimamie awaongoze ili mm. mutende haki mutende mm. haki kama unavyotenda hivi kwa wanyonge kama sisi tuka, tuna uwezo w kuweka hatamaakilo kututetea mm. ksimasawa mimi nikachukua tena paka gerezani makenakala mm. kala i kutoka siku ile nkodishwa gerezani baada ya siku mbili tatu ikatumwa hukumu yangu pale gerezani kwamba mm. niwezekuwachiwauru kwa mm. mimi nivo wachiwauru pale nikapanda gari pale gerezani nikapanda gari hadi mbagara fika mbagara nikwa sina nauli ya kuenda, ya kuenda kirwa mm. make kutokana mikesi nilipatia papa Mask, magereza kunipa nauli ya kwenda kiro wanaambia kesi umepatia da sinakupa nauli ya dakshe b elfu mbili shii eu bmb miaka, sita. miaka sita, meka, geleza, ne, kama mfungwa ndo kesi imekuja kuonekana kwamba siyo kweli baada ya kueli, miaka sita, e, miaka sita no, ya bada, mbagala

kilo tayenda asibiri kwanza blue pumzike kwanza ulale simbi tatu utaenda kilwa biashawa nika nimeka kutoka pale kufika usiku tukaenda kwake kenda kulala yeye yeye amepanga amepanga chumba na zebra kwa hiyo na mkewe na mtoto wake mmoja simijiangu akanipokea makabale hasa baada ya wiki moja e, hivi akanipa nauli nika Rudi kwa mama kilwa mama kilwa na brother nilichukua namba yake Mm -hmm. nimekaa kumama kiro kule ndani kaa mwezi mmoja gerezani mm -hmm. akampija gerezani umekaa muda mwingi. Hivi unaonaje Nikamwambia sawa sinapakukaatalaatasenapambanamaisha ni... sisi tumefikia hvohivo mm -hmm. kaambia sawa

mbea niko mbea naondoka anaenda sasa naomba unisaidie zile pesa za miezi tisa ni nimefanya kazi zile unipatie mm. akasema subiri tutaongea nipijie kesho kumpijia kskaajitambulisha mimi Yasini hapa anakata simu mm nakatafuta tena kisikia mimi najitambulisha Yasina na nakata simu ya siku akamblock ile namba ya brother na siku ile akanitumia message akaniambia sijakuzurumu mimi Yasini kwa sababu mm -hmm. maana hiyo usinipige simu kwa kunitaka nikulipe pesa alo kuzurumu amefariki wewe msubiri mkikutana kwa Mungu tena kumdai mimi sijakuzurumu mimi ndo alisema hiyo hivyo kabisa siwezi kumsingizia iko msinichoniambia Blaza, blaza kanambia, Kama riziki yako ipo ipotu ndogo langu achana naye mm -hmm. asa wakati tunaendelea kuishi hivi siku mmoja nilimwona ni blaa alikuwa, alikuwa naangalia anaangalia story kwenye akaunti yenu mm -hmm. Katoli, yasini. kuna yasini media hapa nimechukua namba hapa tatuwapijie ili ukatoe mkasa wako kambia sawa na nipo watafuta watafuta na ikatajika niji alhamisi sema kutoka changamoto za nauli nikakwambia mm -hmm. sikuna nauli lakini jana nilipopata nauli nikaambwa nikutafute tena jioni kwa ajili inaweze kuja mm -hmm. ah lengo langu kubwa mimi kwa Tanzania na sio Tanzania na kwa serikali kwa ujumla hasa ni serikali afu na raia wake mm -hmm. endapo pale un, mungu kakubariki kuna kitu umekipata unaweza kumita mtu kutoka mkoani au dar es kukusaidia kazi mlipe, mlipe. Sasa na unashindwa kumlipa mwambie tu awezi kurudi kijijini endapo pale unampa kesi kakuibia au abaka kubaka kakubaka ufunya hili, unampeleka gerezani unamkatisha tu ndoto zake s waiwake baadaeuteea familia yake geezamii nimeshuhudia watu wengi sana wapo kule gerezani kwa kesi za kusingiziwa lakini ufa zimeshakataliwa wapo, gerezani. Mm. Kujo, kuongea wapo mm. na kitu kingine serikali ya mama yetu samia uh mm. kusema kweli kabisa anajitahidi sana kuna watu wengi sana kuanzia mwaka juzi hadi mwaka jana mm. kawapa watu msamaha wengi sana okay. jitaidi sana walewatu walifunga miaka helahini liokaa nusu orifungochea, orifungochea, orifungochea. Mm. Sana. wa kifungo chao ni miaka kumi kawasaidia mungu amsaidie amwongoze na aendelee kuangalia jicho la tatu kule gerezani mm. watu wa, kila anavyokwenda hivi kifika tisa disemba na, na za muungano mm. azidishe redadi

unachomwoji mshtakiwa kiandike kile kile ukikiandika unachokijua wewe mm. ili onekane tu kwamba umempeleka mtu mahakamani ili baadaye upande cheo pale inakuwa sio kitu kizuri kuna ma, yani, yani sisi, sisi tutatarajika twende kwa Mungu baada ya hizo kazi za, za, duniani hapa mm. kukutana na, malipo na, na mambo tunayofanya huku duniani mm. sio kitu kizuri hata mahakama vile vile mahakimu waangalie wasimfunge mtu kwa sababu awezi kujitetea iko mm. kitu sio kizuri akimu uko mahakamani kwa ajili ya kusimamia haki mm. lakini wanakuwepo sana upande wa mlalamikaji kutokanana tu mshtakiwa awezi kujitetea mahakamani hiki kitu sio kitu kizuri sio kitu kizuri kabisa kitu anachokifanya na kitu kingine nachoomba mm. tanzania naso sio tanzania mm. mimi mpaka leo hii hapa hii nina miezi zaidi ya sita Hmm. toka nimetoka gerezani lakini bado nipo naishi kwa rafiki yangu mimi nalala sebleni yani mpaka leo hii hapa uwezo kupata chumba na sina kazi yote nipo tu pale hmm. natafuta kazi na nipo tu kwa mtanzania yyote na sio mtanzania anaoangalia kupitia habari jamii andapo kaguswa na umkasa wangu basi waweze kunisaidia chote kila chokuwa nacho kile mia mia mbili mm. na mimi niweze kupata hata kamsingi fulani hivi mm. niweze kufanya hata biashara ili iweze kunisaidia mimi niweze kumsaidia hata mamangu mzazi kule jijini mm. sasa hivi wake ni mzee na mimi ni mtoto wake wa mm. lakini mimi ndio ninaye nguvu maki mwingine ni wakiki ni mdogo nipo kijijini sasa mm. naombeni waweze kwa namna watakayoweza yeah. <coughs> kwanza pole sana ndugu yangu kwa hiyo changamoto ambayo wamekutana nao ni watu kadhaa sasa hivi nawasikia kwa kisa kama cha kwako ambacho wamekutana nacho na mwanahabarmamangu mzazi mm. fakungwacha mm. e, dapo pale utamtu atanisupport nitashukuru sana tashukuru sana mm. mungu

mi nakushukuru sana asante sana Naam, wana habari jamii diito nakushukuru sana wewe ambaye unatufuatilia na kutusikiliza Matoka kusikia kisa hapa uenda na ndugu yako na changamotomo na na kujua maisha tunazunguka tunaishi leo kwake kwa kwa, kwa kwa ni John i na hii ni habari Tukutane tena wakati ujao asante sana.